معشر المؤمنين، ها نحن اليوم قد دخلنا في العشر من ذي الحج، ولله الحمد والمنة، فهي من أفضل مواسم الخير، بل من أفضل أيام الدنيا، وقد أكمل الله لنا ديننا في هذه الأيام في يوم عرفة، حيث قال: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا، الآية. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم في هذا اليوم، يوم عرفة: أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. فهذه الأيام هي من أفضل الأيام، بل من أفضل أيام الدنيا بالإطلاق. فنحمده سبحانه وتعالى على هذه النعمة. إخوة الإيمان، لو هي الله سبحانه وتعالى أمتوفكيشا نكتجاليا تكوى ميونغوني موالي أمباو وميادريكي مسيكو همي موانزو وميزو ذو الحجة، إنوزكانا تكياماليزا كسلامة أو تكوندوكا قبل يكويشا مسيكو هايو، لكن ni masiku adhima na Allah subhanahu wa ta'ala amewafikisha baadhi ya ndugu zetu waliofika katika ardhi tukufu ya Maka kwa ajili ya kutekeleza ibada ya haji na yale ambayo yanapatikana katika ibadati mbalimbali, kuna mashahidil haram, kadhalika kufanya tawaf, sa'i, kuchinja na mingineyo. Na sisi ambao hatukuwafikishwa kwenda katika mji huo, mji wa Maka, tukawa tumebaki katika miji yetu, Allah subhanahu wa ta'ala hajatuacha hivi hivi, bali ametupa fursa ya kuyadiriki masiku haya, na tutakikana tukithirishe ndani yake kutenda alkhairat, kwa sababu ni katika masiku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyatukuza kwa kuikamilisha dini ya Kiislamu katika masiku haya, katika siku ya Arafa. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwa masiku haya fi kitabihi, faqala walfajr وليال عشر. يقول العلامة ابن كثير رحمه الله تعالى: والليال العشر، أي عشر ذي الحجة، كما قاله ابن عباس كذلك وابن الزبير ومجاهد وغير واحد من السلف. الله سبحانه وتعالى أمي أبا نأبا قوى الفجير كذلك قوى مسيك كومي. ابن كثير رحمه الله تعالى أكسيما قوى مسيك هايا مرادي نمسيك كومي يميزو ذو الحجة، نهاي أمي أسيما ابن عباس كذلك ابن الزبير نا مجاهد نوينجليو كتك سلف ويتفسيري أقوام بحبا الله أمي أبا ومسيك كومي يميزو ذو الحجة. نا الله سبحانه وتعالى كما أنه عظيم لا يقسم إلا بعظيم، وسبب الله سبحانه وتعالى يني متكوفو بس حابس بكوكا كتو أمباتش ودنياك كنا وتكوفو أو كنا منفع وواتو سبحانه وتعالى. كو مسيكو هايا نمسيكو عظيمة، بل الله سبحانه وتعالى أمسيسيتيزا جو يكم تاج الله سبحانه وتعالى في قوله: واذكروا الله في أيام معلومات. نمتجيني الله سبحانه وتعالى يوني أمر نمتجيني الله سبحانه وتعالى كاتيكا مسيكو ينكو فهميكا. يقول ابن عباس يعني أيام العرش، ابن عباس نسيما الله سبحانه وتعالى أنا قصدية مسيكو هايا كومي يميزوا ذو الحجة. كيو نمسيكو مكوبوا نمسيكو يني فضلا، لكن تزاما hali tulizonazo waislamu masiku yanavyoingia na kuondoka, kana kwamba vile hakuna kilichokuja. Utakuta muislamu kabla ya dhulhijja na baada ya dhulhijja anafanana, bali masiku haya kama tutakavyoona ni masiku bora kuliko hata mwezi wa Ramadhani, ni masiku bora kuliko kumi la kwanza, kuliko kumi la pili, kuliko kumi la tatu wakati wa mchana, isipokuwa wakati wa usiku kama alivyoashiria hilo Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kwamba zile siku kumi za mwisho mwezi wa Ramadhani usiku wake tu ndio utayashinda masiku haya. Lakini kinyume na hivyo, hizi ni kati ya siku ambazo ni bora kuliko masiku yote ya duniani. Yakulu an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi marwah ibn Abbas kama inda al-Imam al-Bukhari qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam: ma min ayyamin al-amalu as-salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani al-'ashr. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ni maarufu, tumezoea kuisikia, lakini wengi wetu hatuizingatii wala hatuelewi. Lakini utaona ufahamu wa masahaba na wakwetu katika hadithi hii ni vitu viwili tofauti.
namna wao walivyofahamu hadithi na sisi tunavyofanyia kazi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min ayamin, siku zote zitaingia hapo. Wanaosoma lugha wanajua hapo ni nakira imekanushwa. Ma min ayamin, hakuna masiku yoyote katika masiku ya dunia, al-amalu salihu fiha, matendo mema katika siku hizo, ahabu ila Allah, yanapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min hadhihi al-ayam, kuliko masiku haya. Kwa maana lau mtu ataswali rakaa mbili tahiyatul masjid katika mwezi wa Ramadhani, kumi la kwanza, kumi la pili, kadhalika kumi la tatu mwishoni, akaingia msikitini akaswali tahiyatul masjid, au akatoa shilingi 1000 kwenye njia ya Allah, mtu huyo hawezi akalingana na mtu ambaye ameswali rakaa mbili katika siku ya leo, kwa sababu tayari kushaingia katika Dhulhijja. Au mtu akafanya matendo makubwa, pengine mtu akatoa ngamia 100 katika mwezi wa Ramadhani, hawezi kumfikia mtu aliyeswali rakaa mbili tahiyatul masjid katika mwezi wa Dhulhijja. Naam, na hiyo tutaliona katika maelezo, ni katika masiku ambayo Waislamu hawatakikana kughafilika hata kidogo. Bali katika lafdhi la Imam Ad-Danimi, tamko limekuja wazi, akasema, ma min amalin azka inda Allahi azza wa jal, hakuna matendo yoyote, ma min amalin kathur am qalla am saghur am kabur, mamoja matendo hayo yamekuwa ni mengi au ni machache, au ni kitendo kidogo umekifanya au ni kikubwa. Kala, ma min amalin, hakuna tendo lolote, azka inda Allah, ni tukufu zaidi mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hivyo, wala a'zama ajran inda Allah, wala hakuna matendo ambayo yana ujira mkubwa zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kasema, min khairin ya'maluhu fi ashri al-adha, kuliko khairi yoyote, aijalishi khairi hiyo ni khairi gani umefanya, ni swala, ni zaka, ni sadaka, khairi yoyote utakayoifanya katika masiku haya hayawezi yakalingana. Kasema, min khairin ya'maluhu fi ashri al-adha, kuliko khairi ambayo ataifanya katika masiku 10 ya haya mwezi wa Dhulhijja, haiwezi ikalingana, ni tukufu zaidi amali hiyo. Kwa hiyo atakayefanya matendo katika mwezi huu usidharau, hata kama ni 1000 umetoa shilingi 1000, kila mmoja anaweza kutoa. Ukiitoa hiyo inapendeza kwa Allah na ina ujira zaidi kuliko amali yote ulifanya katika siku za mwaka. Na ndio maana masahaba walivyosikia hivyo wakashangaa kuliko sisi tulivyo. Utaona masiku yanaingia na yanapita. Kama ulikuwa ni mchelewaji wa jamaa, utaendelea kuchelewa. Kama ulikuwa hutoi, ni bakhili, masiku 10 yataisha, hujatoa hata 10. Kama ulikuwa wewe ni mtu ambaye unalala usiku, swali kiyamu leili, hutaamka, utaendelea hivyo hivyo. Kama ni somu, hautafunga, wengine watasubiri Arafa, na wengine hata hiyo Arafa hawatofunga. Kuonesha kwamba sisi hatuelewi maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini maswahaba walivyosikia hivyo, jambo likawashtua. Faqalu, ya Rasulullah, wala jihadu fi sabilillah, hata jihadi pia katika njia ya Allah, kwa sababu wanajua jihadi ni amali kubwa, ni amalu lishaka ala nafsi, amali ambayo mtu akifa ndani yake hana malipo isiyokuwa ni pepo. Sasa wakauliza, kama matendo ndio yako hivyo, hata jihadi nayo pia haitofikia matendo katika mwezi wa Dhulhijja? Kala, wala aljihadu fi sabilillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hata jihadi fi sabilillah nayo haiwezi kufikia amali iliyotendwa katika mwezi wa Dhulhijja. Akatoa sura moja tu, illa rajulun kharaja binafsi wa malihi falam yarji min dhalika bishai, isipokuwa mtu ambaye alitoka nyumbani kwake yeye na mali yake yote anakwenda nayo katika njia ya Allah, kisha hakurejea, mali imeangamia na yeye ameuliwa. Huyu peke yake ndo ambaye atashindwa na yule aliyefanya amal katika mwezi huu. Lakini kinyume na hivyo, pengine mnaweza mkashindwa kutasawar. Hebu hudhurisha moyo wako kwamba unatoka nyumbani kwako wewe, unamwacha mke wako, unaacha watoto wako, unaondoka na mali yako, ile mali uliyoibeba tu ni sadaka, unakwenda kuiangamiza kwa njia ya Allah, na hakuna kilichoko mbele yako isipokuwa ni mauti. Unajua nakwenda kufa, moja kati ya mambo mawili: ima tutashinda lakini utarudi nyumbani na majeraha mwili mzima, na ima utaondoka, watoto wako watabaki mayatima, mke wako atabaki mjane. Jihadi iko hivyo, na si kama sasa hivi kwamba mtu amekaa chumbani ana mashine yake yaendesha mabomu yaenda huko, au umejificha mahali na bunduki yako wapiga wewe usiuliwe. Zama hizo jeshi linakuja na nyinyi mnakuja, wale wana mapanga na hawa wana mapanga, kata ni kukate, piga ni kupige. Unaona kichwa cha mwenzako kinaondoka hapa, anakufa, unapambana katika hali hiyo, kisha mnashinda, unarudi nyumbani na majeraha. Lakini waambiwa, aliyeswali rakaa mbili katika mwezi huu amekushinda. Bado tutaendelea kuona kwamba masiku haya ni masiku ya kawaida. Jihad, kutoa nafsi, hakulingani na kufanya amali
amali yoyote, toa 1000, swali rakaa 2, soma Qur'an, utamshinda yule ambaye amepigana katika njia ya Allah kama hakufariki yeye na mali yake. Kisha Waislamu, inakuwaje tukaendelea kughafilika katika masiku haya? Ndio maana utaona as-salafu salih kama tukavyoona walipambana katika masiku haya, mtu anafanya amal mpaka zinakaribia kumshinda, kwa sababu wanajua haya masiku ni masiku dhahabia. Katika mwezi wa Ramadhani Allah amejalia mashaitani wamefungwa, kwa hiyo watu wote, hata wavivu, wazembe, wanakuja kuswali. Lakini mwezi huu Allah ameleta mtihani, hakufanya hivyo. Watakana upambane na nafsi yako kuhakikisha kwamba unafanya ibadat, usipoteze wala ulahadha. Kuna aqilan ya Abdullah, qala Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala, ba'da dhakara hadha alhadith. Ibn Rajab alivotaja hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, faqad dalla hadha alhadith, hakika imejulisha hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala anna al'amala fi ayyamihi, ya kwamba matendo yanayotendwa katika haya masiku 10, ahabu ila Allah, matendo haya yanapendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min ayami dunia, kuliko masiku yote ambayo utatenda amali hiyo katika siku za duniani. Qala min ghairi sithna ishai minha, pasi na kuvua siku yoyote katika hayo. Yeye anaona siku zote haziwezi kulingana, pamoja na kwamba almuhaqiquna wanaona kwamba yale masiku 10 usiku wake utatoka, utakuwa umezidi matendo ya mwezi huu. Lakini anasema pasi na kuondosha siku yoyote katika masiku ya mwaka. Maneno haya ameyasema katika Lataif Almaarif, utayakuta huko. Kisha akasema, wa idha kana ahaba ila Allah, na pili takapokuwa tendo ulilofanya katika mwezi huu linapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kana afdhala inda, basi jambo hilo litakuwa ndio bora zaidi. Maadam analipenda, basi itakuwa ndio amali bora zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akaendelea mpaka akafikia kusema, wa idha kana al-amalu fi ayami al-arsh, na pindi yatakapokuwa matendo ya mja katika haya masiku 10, ahabba wa afdhala, ni bora zaidi, yanapendeza zaidi kwa Allah, na ni bora min al-a'mali fi ayami ghairiha, kuliko matendo ambayo yanatendwa katika yasiyokuwa masiku haya, fi sanati kulliha, katika mwaka mzima. Anasema sara al-amalu fi hadhihi al-ayyam, yatakuwa sasa matendo yaliyotendwa katika mwezi huu, wa in kana mafdhula, ijapo takuwa matendo hayo ni yenye kuzidiwa fadhila, pengine ni rakaa 2 tu ulizoziswali. Sasa hapa ataka kulinganisha baina ya matendo makubwa makubwa kwenye miezi mingine na matendo madogo katika mwezi huu. Anasema sara al-amalu fiha, yatakuwa matendo katika masiku haya, wa in kana mafdhula, ijapo yakiwa ni matendo ya chini ni madogo, yatakuwa afdhala min al-amali fi ghairiha, yatakuwa matendo hayo ni bora kuliko matendo yaliyotendwa katika yasiyokuwa masiku haya, wa in kana fadhila, ijapo tendo hilo jingine likiwa liko juu zaidi. Yani mfano mtu ametoa ngamia 100 katika mwezi wa Rajab au mwezi wa Ramadhani, matendo hayo ukilinganisha hayawezi kulingana na mtu aliyetoa ngamia 1. Sasa asema katika masiku haya, hata ukitoa ngamia 1, huyu anakuwa anapendeza kwa Allah na anazidi kwa kheri kuliko ngamia 100 uliyotoa katika miezi mingine. Fafina alghafla, sasa inakuwaje baada ya haya Waislamu bado wamekafilika, hawajui wanakoenda, miezi inaingia na inatoka, hakuna kuswali, hakuna nawafil, bado tunachelewa swala, kuonesha kwamba watu hawajifahamu. Allahul musta'an, watu bado mazilna fi ghaflati la'ibin, bado watu wako kwenye ghafla, wanacheza fil majalis dhahikin, kiwaona katika maskan wamekaa wanapiga story wanacheka, masiku 10 yanaisha, la salata wala siyam wala qira'ah wala qiyam wala dhikra wala du'a wala sadaqa wala ata, bal sha'anuna fil ghafla wal ittika au sha'anuna fil la'ib wal ghina, fala hawla wala quwwata illa billah. Hakuna kuswali, hakuna kutoa sadaqa, masiku yote yanaisha, hujatoa hata 1000, siku usiku unalala wote, na hali ya kuwa ukifanya matendo yanakuwa ni bora kuliko hata ya mwezi wa Ramadhani, kuonesha kwamba bado hatujijifahamu na masiku yanakwenda. Usipitwe na kheri, usiwe mzembe, fanya amali. La hawla wala quwwata illa billah. Aqulu ma tasma'un walhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wassalatu wassalam ala al-mab'uuthi rahmatan lil alamin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, wat tabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa sallim tasliman kathira, amma ba'd. Tutazame as-salafu salih namna gani walivyotumia masiku haya
katika kukithirisha alkhairat, ima ni kuchinja au sadaka au kuswali au takbirat. Alafu tuangalie na hali zetu, tuone kwa majisi namna walivyofahamu wao ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tuko hivyo au twasoma tu mujarradul alfaz, kutamka tu. Al-Allama al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ametaja katika sahihi yake, anasema rahimahullah, kana ibn Umar wa Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhuma yakhrujani fil ashr, wanatoka katika masiku yale kumi, min dhil hijja ila suq, walikuwa anatoka Abdullah ibn Umar na Abu Huraira wanakwenda masokoni, fayukabbirani wa yukabbiru an-nas bi takbirihima, wanakuwa wakipiga takbira na watu katika masoko wanapiga takbira kwa sababu yao, na wao wanaofuata katika hilo. Hao ni masahaba wawili. Kadhalika ametaja Imam al-Marwazi kutoka kwa Maimun ibn Mihran, anasema adraktu an-nas, niliwakuta watu mimi, wa innahum la yukabbiruna fil ashr al-ayyam, na hakika wao niliwakuta walikuwa wanapiga takbirat katika masiku kumi haya ya mwezi wa Dhulhijja, walikuwa wakifanya hivyo. Qala hatta kuntu ushabihu, mpaka ilikuwa mimi ninafananisha zile takbira zao bil amwaj, nafananisha na mawimbi. Wale wanaoishi karibu na bahari wanafahamu, ukiwa unasikia ile kelele ya mawimbi namna inavyokuwa. Anasema takbirat zilikuwa zikipigwa katika masiku kumi, mpaka ile kelele mimi naifananisha, ili zile sauti zao nafananisha na mawimbi ya bahari, fi kathrata, kwa ule wingi wa takbirat. Lakini billahi alaikum, hebu jiulize wewe katika masiku haya, wala sikwambi siku ya kwanza wala ya pili wala ya tatu mpaka ya tisa, ile siku ya Eid, ni wangapi hulazimiana na takbirati wakamkabiri Allah? Utakuta wengi wetu inaingia siku ya Eid, Lailatul Eid, atapiga takbira mbili tatu, wengine amesikia msikitini, na asubuhi ataamka, atatoka nyumbani kwake aenda msikitini, atachati na huyu, ataongea na yule, watapiga story, hakuna takbira. Akifika katika uwanja wa Eid atapiga mara moja mara mbili, kisha wataachiwa watoto. Watu wamechoka, watu ni wavivu. Pengine ukawa unaona, ningezaliwa zama za masahaba ningekuwa kama Khalid bin Walid, pengine usingekuwa hata uswali wewe, ikiwa kwamba takbira za kushinda pia siku ya Eid umechoka, na baada ya swala ya Eid hakuna takbira tena, watu wamenyamaza kimya. Lakini ilikuwa Abdullah ibn Umar na Abu Huraira wanakwenda mpaka masokoni wanamkabiri Allah. Takbira ni jambo jepesi, sahal ala lisan, lakini ni wangapi? Wewe jiulize, unapigaga takbira wewe kweli? Tofauti na kiwanja cha Eid pale, ukitoka saa ngapi? Ni story, ni maskani fulani alikwenda ikawa, hakuna jipya. Lakini Allah ametuambia wadhkurullah fi ayyamin ma'lumat, mdhkuruni Allah. Atakbirat salafu walikuwa wakikithirisha wakizifanya katika haya masiku kumi na katika siku ya Eid ashad, kadhalika katika ayyam atashiriki thalatha, yale masiku matatu watu wanakithirisha kumkabiri Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar wa lillahi alhamd. Haya, acha takbira basi, ziko wapi tasbihat? Unamdhukuru Allah kwa siku mara ngapi? Lakini umeghafilika kwa sababu ile hadithi twaisoma tu, tushaizoea, hakuna jipya. Hiyo hadithi naijua hiyo, amali iko wapi? Hakuna siyam, hakuna qiyam, hakuna dhikri. Madhambi yametujaa katika nafsi zetu. Yakulu al-Hasan al-Basri, idha lam taqdir ala qiyami al-layl wala siyami bin-nahar fa'lam annaka mahrumun qad qabalatka al-ghataya wadh-dhunub. Anasema na Hasan al-Basri, pindi utakapokuwa huwezi kusimama usiku wala huwezi kufunga mchana, saumu zinaenda tu, wasubiri Arafa au Arafa vya ufungi, hauna habari wewe usiku wala uswali, jua kwamba wewe mahrumun, wewe ni mwenye kunyimwa kheri na Allah subhanahu wa ta'ala. Yamekufunika wewe madhambi, yamekuwa mengi mpaka nyoyo zetu zimekuwa kaswa, zimekuwa na ususu wavu, hatusikii kheri. Mawaidha mazuri, lakini ngoja, baada ya swala wanarudi kule kule walikotokea. Hii ndio hali tuliyonayo, hadhi ghafla, huku ni kukafilika. La yambaka lil muslim an yakuna kadhalika. Kadhalika katika hadithi salaf ametaja al-Imam al-Dhahabi fi siyar katika tarjama ya Sa'id ibn Jubair, anasema qala Sa'id ibn Jubair la tutfi'u zurujakum fi al-ashri al-layali. Anasema Sa'id ibn Jubair, msizime taa zenu katika masiku haya kumi, wakati wa usiku, maana usiku utakana Waislamu wazime taa walale. Katika masiku haya msizime taa, amkeni mkiswali. Tujibuhu al-ibada, alikuwa inamfurahisha yeye kufanya ibada katika masiku haya. Wa yaqulu ayqidhu khadamakum, waamsheni wale watumishi wenu kama ni vijakazi mko nao, liyatasaharu, ili waweze
kupata daku kwa ajili ya kufunga siku ya Arafa. Hao ndio waliokuwa as-salaf. Kadhalika al-Imam Dhahabi pia akataja athari nyingine, anasema anna Hakim bin Hizam, anasema Hakim bin Hizam hadhara yawma Arafa, alihudhuria siku ya Arafa, qala wa ma'ahu 100 raqaba wa 100 badana wa 100 baqara wa 100 shah, faqala al-kullu lillah. Unzur, amekuja katika siku ya Arafa, siku ambayo Allah anawaacha huru waja wake na moto. Hakuna siku anawaacha watu wengi huru kama siku hiyo. Amekuja Hakim ana watumwa 100, kwa gharama ya sasa hivi sijui ni shilingi ngapi, ana ngamia 100, zaidi ya milioni 300 amekuja nao, amekuja na ng'ombe 100, utapiga hapo bei ya ng'ombe mara 100, lakini ana mbuzi 100 amekuja nao. Faqala al-kullu lillah, akasema wote hawa nimetoka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fil ashri, katika haya masiku 10 ya Dhulhijja, tena katika siku Arafa, siku adhimu. Sasa inapitaje masiku 10 haya ya mwezi huu alafu wewe unacheza? Sawa, hizo pesa huna hata 1000 mshindo kutoa kwa ajili ya Allah, mbona unaghafilika kiasi hichi? Sasa hadithi hizi anasomewa nani? Tusiwe katika alghafilin. Na miongoni mwa sababu ambazo zitatusaidia katika kufanya alkhairat na kufanya a'mal ni al-ikthar min adh-dhikr, watu kumdhukuru Allah mara nyingi. Ukiona unapata uvivu kwa ibada, basi mtaje Allah. Fa kullama dhakara al-'abdu, kila ambavyo mja atamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, in khalasa ash-shaytanu wa dhahab, shaytani atarudi nyuma na kukimbia sababu anaogopa adh-dhikri. Wadhalika kama qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, kama vile ambavyo mtume alayhi salatu wasalam alivyosema, wa amurukum an tadhkuru Allah, na muamrisheni nyinyi mumtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema fa inna mathala dhalika, hakika mfano wa hilo, mfano yule ambaye anamtaja Allah, mathalu rajulin, ni mfano wa mtu ambaye kharaja al-aduwu fi atharihi siraa, ametoka adui nyuma yake aliyekuwa anafanya haraka. Kuna mtu ametoka nyumbani kwake anaenda na adui yuko nyuma yake anamfuata tena kwa haraka, na aliyekuwa yeye hajui hata ata hisna hasinin, mpaka huyu mtu akaingia katika ngome madhubuti, sehemu ambayo hawezi kuguswa. Fa ahraza nafsahu minhu, akawa amehifadhi nafsi yake kutoka na yule adui, adui akawa ameshindwa kumpata. Qala fadhalika mathalul abdi idha dhakara Allah, akasema huo ndo mfano wa mja ambapo anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu la yahruzu nafsahu min ash-shaytani illa bi dhikrillah, hakika mja hata ikinga nafsi yake na shaytani isipokuwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kithirisha kumtaja Allah, utaona shaytani anarudi nyuma na utakuwa na raghba ya kufanya alkhairat. Qala ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala fi hadha al-hadith, walau lam yakun fi dhikri illa hadhihi al-khaslah al-wahida, anasema ibn al-Qayyim, lau ingekuwa hakuna katika faida za kumtaja Allah isipokuwa jambo hili moja tu la kulindwa na shaytani, jalia hakuna thawabu, lingekuwa liko hili tu, la kana haqiqan bil abdi alla yaftura lisanuhu min dhikrillah, ingetakikana, ingekuwa ni sawa sawa kwa mja usichoke ulimi wake kumtaja Allah, kwa sababu shaytani ni adu. Fa innahu la yahruzuhu min aduwihi illa dhikr, hakuna ambacho kitakuhifadhi wewe kutokana na adui yako shaytani isipokuwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu huyo shaytan yarusuduhu, yuko katika lindo na kufuatilia. Fa idha ghafala wathaba alayhi waftarasa, pindi utakapoghafilika kumtaja Allah, shaytan anakurukia na anakufanya chakula kama mnyama anavyomvamia mnyama mwingine. Kwa hiyo unapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala utapata uwezo wa kuweza kufanya al-a'malu salihah katika hadhi al-ayyam, kadhalika ayyamu al-baqiyah katika sana. Thumma alamu rahimakumullah annahu yajibu alaina an nudhiya, tutakaa tuchinje sisi, kuna ibada ya kuchinja kama vile ambavyo iko ibada ya saum masiku haya 10, na katika siku ya Arafa ni akad tufunge, kadhalika kuna kuchinja. Watujizi ulbadana, kadhalika albaqara an sab'a, na ngombe mzima au ngamia atatosheleza watu 7. Watujizi usha an wahidatin faqat, lakini mbuzi atatosheleza mtu mmoja, haitofaa watu wawili kuchangia. Wa man azama ala dhabhi fala ya'khudhanna min adfarihi wala sha'rihi shay, na yule ambaye ameazimia kuchinja. Sasa unaweza kuwa sasa hivi una pesa, lakini weka azma, pengine baada ya siku 3 Allah akakufungulia, ukiazimia kuchinja usikate kucha zako wala nywele zako, usipunguze chochote katika hayo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao istami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na atujalie miongoni mwa wale ambao watatumia haya masiku vizuri. Kama huna pesa, soma Qur'an.
kama huwezi kusoma Qur'an hamka usiku, soma atakulu Allahu peke yake, lakini usighafilike. Tumia fursa vizuri, masiku haya akiondoka utakuja kujuta, siku ya kiyama utajilaumu. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab.